Kwingineko, zaidi ya familia 500 katika kijiji cha Kanamkemer katika kaunti ya Turkana wanakadiria hasara kubwa baada ya mvua kubwa kunyesha na kuingia katika makaazi yao. Maji yameingia katika maeneo mengi ya kijiji hicho, wakazi wakielekeza kidole cha lawama kwa serikali ya kaunti kwa kushindwa kuchimba mitaro ya maji taka itakayoelekeza maji kwingine. Sasa wafanyabiashara hao wanataka walipo fidia kwa hasara waliopata. Zaidi hapa tunafanya biashara ya kuuza viazi, yani in short cereals na vitu kama cabbage na kadhalika. Sasa imekuja imebeba kila kitu, imebeba imeenda, viazi zimeenda, hakuna kitu kwa taifa la Zaidi mbele. Unaona hivi sasa, sisi hapa ni kilio tu. Tumeona maji haije, hiyo maji bado imesimama pale, hiyo drainage, hiyo mashimo bado iko tu vile vile, haijateremsha maji na watu wanaumia kwa manyumba. Maji imejaa kwa manyumba, hata sijui leo tutalala wapi. Tangu tukua wadogo maji haija hapa, tangu waitengeneze barabara. Issue imetokea ni kwamba drainage yao ndio mbaya. Kuna drainage wametengeneza pale, instead ipeleke maji kwa ipeleke maji kwingine, inarudishwa wapi? Hapa. Vitu imebebwa, wanyama imebebwa na hii maji, vyombo inabebwa na hii maji, biashara inaharibiwa na hii maji. Na hii drainage vile imetengenezwa, imerudisha maji badala ya kupeleka kwa barabara, imerudisha maji kwa manyumba ya watu.